Yesu makofi. Ni lazima upate nyumba. Pata nyumba naonde kunapenda. Njoo Mungu alinituma hivi. Njoo injili bila sema wote waliopokea Yesu anawafanya kuwa wana wa Mungu. Na hakuna tena ziki. Njoo mateso ya kupanga. Sasa zamia sema kwa nafundisha watu baraka itaipa watu mbinguni. Kweli. Biblia inasema tunapanda mbinguni katika kitabu cha Waebrania, tunapanda mbinguni, tutaenda mbinguni kwa imani. Kisha wewe una imani? Utapanda aje? Kupanda tu hiyo pekee hivi si ni imani? Wewe mwenyeamini kama kitu unaweza tu mtupotea. Kisha tatosha imani ya pia kupanda mbinguni ya kupanda yulu. Tutaruka mawinguni. Uko na fua ya kupanda wapi? Unashindwa ya kidogo? Ukiuliza mambo kwambia vile imani ni nini hajui. Imani ni Yesu. Ukipokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukatubu, ukaacha dhambi, ukamfuata, unaokoka na unapanda mbinguni. Baada ya kuokoka, kuko maisha ya kimwili. Njoo benye Filipo aliambia kai, "Wewe Yesu sasa, wewe Yesu." Ushatambia kama hii tajiri. Ushatambia hii tajiri yaenda mbinguni juu. Inakatala uzisha vitu yake. Ni sawa sawa na ngamia kuingia mtundu asijani. Maana kwetu tuko na kufuata tutakuwa wa vrema maskini. Jitonde mbinguni akamwambia hapana, hapana. Nyie mtapata 100 mara 100 kama mliacha bishogolo mtakula nyama choma. Kama mliacha nyumba moja mtabeba njo panorama. Ah. Nama kwa nasema vipi? Yesu. Kisha mtu weka mtu ikamuuliza, "Hii ya kuandika Biblia, mimi vile Joro mtatifu aniambie." Hii mtu mkamuuliza, "Mbona unamaliza sema pale ni sawa sana ngamia?" Una chikontradire. Yesu akambia hapana. Yote inawezekana kwa nini? Ni kusema kwa imani ngamia inawezekana mtungi ya nini? Changilia makofi kama unaelewa. Ile wezi ipata kuhie ya hii. Ata ukue ya hii. Ile baka uwi mwekwa Roho Mtakatifu. Kwa imani ngamia inawezekana mtungi ya nini? Ya shindala. Maiko na geuka hapa kwa imani na geuka mafanta. Kima to mkoma mitikaki? Nisema ni vipanga. Matoto mbale. We, sipazima hapa. Makamba li geuka fanta. No. Wote. Wamea matoto mtoto. Fanta. Kwa imani. Kila kitu na wezekana kuuza nyumba kwako. Atono ushabisho golo. Kuuza nyumba kwako ni sawa sawa na ngamia. Kuingia mtundu ya shindano kwa nini? Kwa imani. Kwa sababu kwa akili yako naishia. Jogo ya Mungu inaanzia na njoo imani. Pokea nyumba katika. Sema I receive. Pokea nyumba katika jina la Yesu. Pokea nyumba huku katika jina la Yesu na huku. Shangilia Yesu makofi vizuri. Shangilia kama kichaa tumalize injili. Kama fu wa Yesu Kristo rabarabarabarabarashe. Tumaliza, sitaki ni washukue muda. Unabakia tu 10 minute. 10 minute ya watu 3-5 maliza pona na ibada inaisha pale.